ijoro n'umurango ukora ibihambaye n'ibikomeye by'umwana w'umuntu atoshobora gukora nicyo gitumiye sana aka kanya tugutumiye tugwaye kaze na karibu uyu muhingamo uhoraho mwami wacu Yesu Kristo turaguhaye kaze na karibu buri muntu uwo ari we wese kamwama ari ngane icyo gituma gutumiye turagutumiye ndakwerekega mwami wacu Yesu Kristo n'abakiri mu nzira nabo nyene ubarongore bashika amahoro ga mwami wacu Yesu Kristo uzobukoze hanyuma isana kakanya turakwinginze imbabazi zawe zidushikeko mwami wacu Yesu Kristo mugabo ari ngaho umugore ari ngaho ugaruka ruri ngaho eka twese dukoraniye muri runo rusago ga mwami kumve ko twogezwe muri amaraso yawe harira buri muntu ari wowe siga mwami kuko iminsi itandatu irenganye tukaba twageze kuri uyu munsi ugirandwi ni byinshi twagiriyemo bitakunezereza ni byinshi twaba twaravuze bitaguhimbara nicyo gituma tugupfukamizize ya mavi y'imitima maze imibiri yoruhaga mwami tukwinginga umutabazi utwinginga imbabazi zawe zidushike ko ga mwami uduharire ga mwami urakoze uhoraho kuduhari hanyuma ndakwereke ga mwami umwanya tugiye kumara ngaha bana natwe tw'ibirenge kizimuzo ubukoze hanyuma ndakoreke programme yose ga mwami za kubera ngaha tubone ukuboko kwawe uhoraho hanyuma umusiguzi ga mwami nawe nyine umuhagarike ku rutare kuko ku musenyi wote mba kibirenge kizima amajambo yawe tuza kumvira ngaha kibirenge kizima yatubere imbizi mu bugingo bwacu mu mitima yacu kibirenge kizima yagiraho yadukuye naho yadusize uhoraho uzobukoze hanyuma ga mwami turagutumiye tugwaye kaze na karibu urakoze uhoraho akanya kose kushishikara kubana natwe urakoze uhoraho ko byose ushishikara kubikora ni mu izina ryawe ryera amen. Tunaweza kukaa, tutakwenda kusoma katika kitabu cha Zaburi namba ya 149 mstari wake wa kwanza na wa pili. Unasema hivi: Aleluya, mwimbieni Bwana wimbo mpya, sifa zake katika kusanyiko la wateua. Israeli na amfurahie yeye aliyefanya wana wa Sayuni na wamshangilie mfalme wao. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunashukuru sana kwa siku ya leo. Ni siku ya baraka. Ione kwamba ni siku ya Jumapili ya tofauti na Jumapili zingine zote. Kwa hiyo kuwa kwako hapa sio bure, uko hapa kwa sababu utapokea kutoka kwa Bwana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kufika muda wa sifa na maabudu. Nitamkaribisha aliyeandaliwa na nitaomba kanisa nzima tusimame ili tuweze kumsifu Mungu. Karibu. Tusimame wima. 12:4. Kitabu cha Ukoo. Mungu mwenye kweli na
Yesu asifiwe. Amen. Katika maabudu. Twakuabudu maana ni wewe Bwana.
Siku ya posho na siku ya Mungu nilikosa amani
kwa sababu nyuso zenu sikuziona. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nasikia na wakumbuka sana, na wakati ambako ilipofika siku ya kurudi watu walijaribu kuniziwia ziwia, nilifiatuka kwa haraka. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunashukuru sana na tumeona mkono wa Bwana na Mungu alitunemea na maombi yenu kwa safari na kurudi. Kwa ajili ya maombi yenu tumeona mkono wa Bwana. Na tuna matangazo machache. Pastor Lupande naweza kama hajatoka, yuko anatoka sasa hivi. Unaweza kumuona ameondoka. Ni kwamba hawa wenye jengo wametuita kwenye kikao. Wana kikao kitaanza saa 12:30 na ndiye bana ametoka. Kuna mazungumzo ambayo anaenda kufuatia. Na ninafikiri mnajua mambo ya hao wandugu zetu, wao ni haraka haraka, anaweza kukukuta tujamaliza ibada. Amen. Na jambo lingine ni kuhusu maombi. Wale ambao wanazoea tunafanyia maombi hapa ama tunafanyia sehemu ambako walikuwa wanazoea tunafanyiaga, jana tulifanyia ile eneo ambako tulifanyia mkutano, lakini tuliona kweli eneo haitufai. Ndiyo maana tumemtuma pasta ili aongee na ule mchungaji wa pale kama wanaweza wakapata sale ambayo sisi tutafanya nini, tunaweza chumba ambacho tunaweza tukatandika virago, sababu mahali tumefanyia maombi kwa kweli tulikuwa tunabanwa, nafasi ni ndogo sana. Tukaona kwamba hatuwezi kuendelea kufanza maombi pale. Kwa hiyo kama hatukupata, kama hawakupata chumba, Jumamosi tutafanyia ile eneo ambayo tunakuwa tukifanyia. Tutakutania hapa, tutaacha magari na tutapanda vani. Itakuwa ni wiki ya mwisho, maana wa ndugu zetu hapa wamesema kwamba hii wiki kwa mambo walikuwa wanaandaa wanamaliza, wiki ya kufuata ya tarehe nafikiri 28 tutakuwa hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Na tuna hawa ndugu zetu wametualika tarehe 20 watakuwa na mkutano wa kuazimia, ama nitaweza kusema mnasema nini, batakuwa na celebration kwa ajili ya kumaliza sifu miaka 16 sifu miaka 17 ya huduma yao, na wametualika na wamealika kwaya. Inawezekana mwaka jana ule walifanya kitu kama hicho, kwaya ikajiingiza ndani, wakajichanga, wakaimba wimbo wa Kiswahili, maneno maneno ya Kiswahili wakaweka ndani. Kwa hiyo wameomba na hii wiki hii patakuwa michezo ya watoto, na walisema kabla ya ibada kuisha watakuwa wametupatia address. Nafikiri wamesahau kwamba watatupatia address kuwatangazie kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanasema huduma itaanza sijui saa saba na nusu, lakini huduma kamili itakuwa saa 12 za jioni. Kwa hiyo hayo ndio matangazo tulio nayo. Ninashukuru sana, nimeona tumepata ngoma zile zile. Adui amejaribu kutaka kuturudisha nyuma, lakini neno la Mungu linasema kwamba watapigana lakini hawatawashinda. Amen. Tunashukuru Mungu sana sana sana. Ninashukuru mtumishi wa Mungu, niseme kwa uwazi, mtumishi Rama Filemoni. Ile Jumapili ilikuwa ndio siku yangu ya kusafiri, aligusa moyo wangu sana. Niliona watu ambao wana mzigo wa kazi ya Mungu. Unajua mnaweza shirikiana, kuna wengine vikikufa wanasema ndio ilikuwa maombi yetu, na wengine anafanya hata pressure inapanda. Amen. Unaona kabisa huyu mtu kweli Mungu ambariki na amzidishie, na wengine wote ambao wana mzigo kwa ajili ya kazi ya Mungu, Mungu awabariki sana. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nilivyokaa utafikiri sino uko nje, iko kama nje 20 hivi mnavyoonekana. Palionekani kama tuko sama. Wakati wa sinodo mtu anajikunja, unatafuta hata ukiwa sinodo kisha kwa tumebanana hivi huwa tunasikia joto. Lakini leo niko naona kama naomba tusimame kwa dakika mbili. Pasipo ubaki chini tafadhali, kila mtu asimame, hata kama una mtoto muweke begani usimame. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
sema amen. Kama we umeokoka piga makofi. Kama we umeokoka piga makofi. Kama we umeokoka matendo yako yaonyesha. Kama we umeokoka piga makofi. Kama we umeokoka piga mguu. Kama we umeokoka piga mguu. Kama we umeokoka matendo yako yaonyesha. Kama we umeokoka piga mguu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Umeokoka Bwana, kwa nini usikunje kama uko nje? Umeshaokoka, Yesu alikufa kwa ajili yako, kwa hiyo changamka, jisikie uko ndani ya Yesu. Naomba tukae. Tunakwenda kukaribisha kwaya yetu ya Ebenezeri kwa nyimbo mbili, na Mungu awabariki. Karibuni.
waimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Tunafika muda wa ushuhuda. Niko na karatasi moja ya ndugu Fernando kwa kumshukuru Mungu, karibu kwa ushuhuda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya tena. Kwa kweli nimesimama mbele ya kanisa na watumishi wa Mungu nikipenda kushukuru Mungu kwa makuu anaendelea kutendea siku kwa siku. Tunajua sote Mungu anatutendea mambo ya ajabu, lakini wakati mwingine ikifika inabidi tushukuru kwa sababu anayoyatenda kwetu yanazidi uwezo wetu. Haleluya. Kwa kweli nashukuru, wiki iliyopita, wiki mbili zilizopita nilisafiri nikatoka hapa nikapeleka familia yangu huko nyumbani ukweni. Wote walikuwa wamechukua kwa kabla mtoto hajaanza masomo, nilipenda waende wachukue kwa kasi kidogo kusalimia wazazi. Na kwa kweli mimi nazoea kutembea usiku, na si kwamba napenda usiku sana, lakini kufuatana sana na mida ya barabara naona kama vile usiku ni salama. Lakini na usiku sio salama pia, kwa sababu wakati unapotembeza usingizi unakubana na huko barabarani. Lakini yote tunashukuru Mungu kwa sababu Mungu anaendelea kutulinda. Haleluya. Kwa hiyo nilienda salama nikawafikisha, nimetembea usiku nikafika kule, nikalala mchana tena huo usiku wake nikarudia. Kwa kweli wakati niko narudia mwenyewe iko vizuri, nikienda nikiwa na mama tunaenda tunaongea, lakini nikirudi mara nyingi narudi niko mwenyewe. Usingizi kilibana inakuwa ni hatari sana, lakini ninashukuru Mungu kwa sababu naendelea kuona mkono wa Bwana uko pamoja nami. Bila kusimama niliita watumishi wa Mungu wakanisaidia kwa maombi. Kwa kweli maombi yao yalinisaidia, nikasafiri vizuri na nikarudi vizuri. Haleluya. Kwa hiyo safari zote nilizofanya, safari nne kwenda na kurudi, kama vile sita kwenda na kurudi, kwenda na kurudi, zote zilikuwa zinatembea usiku na kufika asubuhi aiza mchana, lakini ilikuwa ni safari za usiku tu. Na unajua usiku katika highway kwa kutembeza kwa gari sio rahisi. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa sababu nimetembea na mkono wa Bwana na nikarudi na mkono wa Bwana. Haleluya. Na pia siku zingine nilifika kule, wakati wa kurudi wazazi waliniambia kwamba nifikishe ujumbe huu mbele ya kanisa. Wakati wenye tulikuwa na sherehe ya binti wetu ambaye mwenyewe alikuwa Colorado, alienda Colorado Springs, walisema kwamba waliona kanisa upendo ambao ni wa ajabu sana, kwa sababu hawakutegemea kwamba tutakuwa na watu wengi vile kwa upande wetu, kufuatana kwamba sisi tulikuwa tukumbali, lakini kanisa Come to Jesus imesimama kwanza wa Kristo, na viongozi wakajitoa mida yao usafiri. Kwa kweli wazazi wakasema kwamba nisimame mbele na nikisema kwamba wanasema asante, asante na shukrani zao za dhati zifike kwenu kwa kushukuru sana tena sana kwa jinsi mlivyojitoa na kufika kwenye sherehe ya kusindikiza mtoto. Kwa hiyo tunashukuru sana na ujumbe huo nawahakikishia na nyinyi mpokee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nashukuru sana ndugu Vena kwa ushuhuda. Na mimi katika hiki kipindi cha ushuhuda nitataka niongee neno kidogo. Nimejisikia kusema hivyo, sisi wa Kristo tunaitwa ni kiungo cha Kristo. Na ukisema kiungo, kama unapika sombe unahitaji viungo, unatia karanga, kitunguu, sijui pilipili hoho, mambo mengi. Ni kwa sababu kinataka kipendeze, ndio maana vinaitwa viungo viwekwe pamoja. Na sisi kanisa kama tunaitwa ni viungo katika Kristo, ni ile kuwa umoja kwa pamoja na kupendana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa nikapata mfano mmoja, nishawahi kusema kwenye kwaya, niliusikia kwa mtumishi mwingine, labda wewe ulikuwa bado hujausikia. Unaweza kuwa unatembea barabarani, hiyo inaonyesha tuko viungo, kichwa, macho, miguu, vyote vinahitajiana, kila kitu kiungo kinahitaji mwenzake. Unaweza kuwa unatembea, wakati unatembea hata kule kwetu Afrika mawe ni mengi, unajikwaa. Walio wengi hapa akijikwaa sio rahisi, wengi hawasemaki Yesu, Mungu. Wengi utasikia akijikwaa anasema mama nakufa. Si ndio hivyo tunafanyaga?
lakini kilicho jikwa ni kidole cha kwenye mguu. Lakini ukijikwa kwenye kidole, ukijikwa kabisa imeuma, macho yanafanya nini? Macho yanafanyaga nini? Yanalia, machozi yanatoka. Kwani ni jicho ndo limeumia? Jicho alikuumi. Na unaposikia hivyo, macho inalia na mapua nayo yanafanya nini? Yanatoa makamasi, pua ndo limeumia. Alikuumia na uishie hapo. Unakusema kabisa, mpaka na kiuno, unajikuta, unaenda kugusa kidole, unagusa na mkono. Kwa mkono ndo umeumia. Kwa hiyo hiyo inaonyesha ya kwamba kiungo kia Kristo, shida ya mode iwe yangu, yangu iwe yako. Tusiwe tu tunasikia kila siku mahubiri wachungaji wanaongea hapa, lakini kubadilika kubadiliki. Nimejisikia kuongea hili neno kwa kweli, sijui ni nini, lakini nimejisikia nitumie huu muda wa kuongea hili neno. Kama ukijikwa kidole, jicho linalia, pua inatoa makamasi, na mgongo unakubali kuinama mpaka uende kugusa kidole kilichojikwa. Kwa hiyo kila kiungo kinahitaji mwenzake. Usiseme ya kwamba mimi niko tu hapa peke yangu, sina hivi, sina hivi. Hapana, hiyo lugha sio lugha nzuri kwa sisi wa Kristo. Na nitapenda niongee, nitataja jina la mtoto wetu Viki hapa. Tulifanya sherehe yake ya yeye kupata mchumba. Kwa kweli mpaka sasa hivi Viki anajisikia fieri. Sijui kama siku nyingine atasemaga, mimi hapa sina baba na sina mama. Viki utasemaga tena hivi? Kama alijakusikia utasema sina baba mie, sina mama, mamangu alibaki huko. Kama una hiyo lugha, na kuomba tafadhali usiongeage hiyo lugha. Kwa sababu huko siku utaona baba na utaona mama, na una haikuwaki rahisi mtu kusema unisamehe nilikuwa nasema sina baba sina mama. Hiyo sio rahisi. Lakini watu wanapokujia sasa unaanza kufurahi, sasa unasahau uliyoyaongea. Nilitaka kuongea hilo kwa pamoja, hasa sisi wanawake. Tuna hayo matatizo. Wanaume pia wanayo, lakini sisi ni wa kwanza. Ninaomba jamani, tafadhali tugeuke, tusaidiane. Sisi wote ni Wakristo, tunaenda mbinguni. Usifurahi kwa sababu ya mtoto wa mwingine amefanya hivi hivi, kesho na wewe ujui wa kwako atakuaje. Kwa hiyo shida ya mtoto huyu lazima na wewe ikuume, kama vile inavyoweza kumuuma wa kwako akifanya vile, na wewe ikuume hivyo hivyo. Kama mtoto fulani amepata shida, msaidie. Nilitoa hata mfano mwingine, nikauliza kwenye kwaya, wanaweza wakakuta labda endia wangu na espari wanapigana, na wewe unapita unawakuta watapigana, utaanza kuambia mpige kabisa espari, mpige. Lazima utaingia katikati, unaanza kuamua. Lakini wewe ukisema mpige espari, mimi ningekuwa usiwezi kukubali endia anipige. Kwa hiyo na wewe ni muharibifu. Hauko mtu wa kujenga. Kama unakuja kanisani, ni kama unakuja kupoteza muda wako bure. Kuna watu wako hivyo, akikuta wengine wanagombana, kwa nini umekubali tu wakushinde? Mimi nisingekubali, siwezi mpaka tufikishane mwisho. Ujue huyo ni shetani, sio wewe anakutumikisha bila kujua, na wewe unajiona uko sawa tu. Mungu atusaidie sana. Nimejisikia hilo neno ndani yangu, niliseme katika kanisa. Watakao sikia na kushika, Mungu atubariki sote kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Umefika muda wa kutoa sadaka. Karibu mwimbishaji utupe wimbo wa kutoa sadaka. Shimirimana, haleluya, shimirimana. Shimirimana, haleluya, shimirimana, haleluya. Oh, shimirimana, haleluya, shimirimana.
asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunakwenda kumkaribisha Pastor Mabamba kuomba kwa ajili ya sadaka. Karibu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye uweza, mwenye mamlaka, angalia muda huu tuko mbele zako, niinua sadaka hizi kwa wako, matoleo wana wako ya wiki nzima. Mungu, Mungu naomba ubariki mifuko leo kwenda kutoa na mikono ile kunyoosha. Bwana, wamepungukiwa kwa mifuko yao katika akaunti zao. Nahitaji Mungu, naomba na kusii, acha kufungue milango ya baraka kwa maisha yao. Ufungue Bwana, wape afya njema katika jina la Yesu Kristo. Ninaombea hata kazi ya sadaka ile kufanya. Mungu, bariki hata mfuko wa kanisa, uzidishe na kumlinda zaidi Mungu, ili maadui na mashetani wasikuone mfuko huo katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba na kushukuru kupitia jina la Yesu Kristo aliye mwamba na mwokozi wa maisha yetu. Amen. Amen. Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunafika muda mzuri wa kwenda kusikia neno la Mungu. Nitaomba kanisa nzima tusimame tafadhali, tutakwenda kuimba chorus. Naomba wapiga vyombo watusaidie ili tuweze kusimama, tumkaribishe mhubiri wetu, maana yeye atasimama na sisi wote tutakuwa tumekaa. Kwa hiyo naomba tusimame. Bwana Yesu kila nienda ko namkuta. Namshangaa huyu Yesu kila nienda ko namkuta. Namshangaa huyu Yesu kila nienda ko namkuta.
Ya neno la Mungu tulie chini na tukae kimya ili tumsikie Mungu aende kusema nasi. Kama umesahau kuzima simu yako, tafadhali iangalie ili uweze kuzimisha, ili wakati mhubiri anapohubiri isiweze kukusumbua. Mara nyingi watu tunapokuwa kimya, mhubiri anahubiri, simu ikilia, kila mtu anataka ageuke ajue ni simu ya nani imelia. Kwa sababu inapolia kila mtu, mawazo yanatoka kwa mhubiri inakuwa sasa kwenye simu. Kwa hiyo ingekuwa vizuri uzimishe simu yako au utoe sauti, itakapolia wewe mwenyewe ndio utajua kama imelia. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kumuomba mama Georgina asimame kwa ajili ya kumuombea mhubiri. Karibu. Na msumbaviose akanya nisa hapa pana shini kubiku watu yose masaibu kwa regahana mara Yose da kofe nukuku ugombe kawe mwami wanje. Nukwakanya ni isa hapi mire kecha yose. Dare nukanye umuikisha unu musi, umusi guzi. Uo data kusha watora nisho kukilango akaburi ni nama zawe. Mwaya wimana nzima andamushi se mubikansa jawe. Umuheza kire, umufugutire, umuchule mana. Reka data kusha wera ishambo watekuyo kwa tukaburi ya kuhumusi. Niyo ngeza chame na pungu se mwami. Reka data kusha akore mkuku ugombe kama. Ewe mamu kila nesa ndasada kukira ngo uwe kumungwa wiwe Yesu Kristo umushuru abiki kore shokusa Mwami na kukwenda kuhifu kira Reka usoba nulishengelo kia waka mana Urakose Yesu zambu kia walikia kukukwa mamukuru musi Tulitake na mtima ya chumami Nimi mamba ya kutushika na mungamu kwa ukishuru Urakose mana kulikume na atwe Urakose kukia kumusho waza mwuri jose mkuri jose Urakose kutumbe sapani kukukose Yesu. Amen. Naomba kanisa tusimame kwa kumkaribisha mtumishi wa Mungu na tupige makofi na vigelegele. Tusimame. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nitaomba kwa wazazi wale yuko karibu na mtoto, kujaribu tusaidia wasibizelize vile vimachupa vya nani. Mimi sijui kwa hapo, lakini kwangu vile vimenikuia kafujo sana. Vile vichupa vya maji. Tunafika muda wa kusikia neno la Mungu. Ni muda mzuri, nataka tuongee neno la Mungu. Na natamani kwanza kutoa shukurani zangu kutoka ndani ya moyo kwa ajili ya mama Jane na kijana wake Grace. Ulipokuwa huko kulikuwa watumishi wengi au kulikuwa watu wengi, lakini kwa kweli nimeona samani ambayo wamenipa. Mama Jane macho yake ilikuwa ni kunikazia mimi, kuniangalia kama kuna kitu ninachokihitaji, na hata muda mwingine alikuwa akitoa vitu ambavyo yeye angetumia ananipatia, na pia Grace pia hivyo hivyo. Kwa kweli walinipesha heshima mbele ya watu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu awabariki sana. Haleluya. Amen. Hili jana nilizungumza kidogo kwenye maombi. Tulikuwa kwenye mkutano huko Vermont, naomba mnitizame, na yule ambaye anasikia hataki kusikia neno la Mungu ateremke kule chini tafadhali. Tulikuwa huko Vermont, ilikuwa mkutano ambao umeandaliwa, ni mkutano wa Methodist wanakuwa wakifanya kila mwaka, watu wanatoka state mbalimbali
na pia kuna mkutano wa maombi ambayo mchungaji anaandaa, inakuwa mwaka wa pili huu. Na kwa neema ya Mungu nikashangaa na nimemshangaa Mungu, kulikuwa marevera, kulikuwa mabisho, kulikuwa maaskofu, kulikuwa watu ambao Mungu amewapaka mafuta. Lakini kwa neema ya Mungu nilipata kibali mbele ya watumishi wa Mungu. Mimi peke yangu ndiye nilihubiri siku mbili mara pili bila kuandaliwa, wala sikuwa nimetaarifiwa wala wanijui, lakini wakaniipatia nihubiri siku mbili. Jina la Bwana libarikiwe. Kitu gani nataka kusema? Nataka kusema kwamba kanisa kama kanisa mnalo jukumu la kutunza awe mtumishi yoyote Mungu anayemuinua, kwa sababu utumishi ni ngazi baada ya ngazi. Mungu anakupandisha ngazi, anakupandisha nyingine na anakupandisha nyingine. Kwa hiyo walio wengi huwa tunakuwa kwenye ngazi ya kuanza ama ya katikati na tunarudi chini. Kwa nini? Kwa sababu kanisa limeshindwa kututunza. Kututunzaje? Ni kwa sababu ya kutupa mavazi? Hapana. Mfano kama vile nimepata neema ya kuhubiri safari mbili, na kulikuwa watu ambao wanahubiri, wana vipawa, wana cheo, sisogei, lakini nikapata ile neema. Sasa kitu ambacho kanisa unapaswa kufanza ni hiki: msisubutu mtumishi ambaye Mungu amewainulia ama amemuinua katikati yenu mumuue. Kumuua ni kuanza kumutapa. Mungu akitumikisha mtumishi kati yenu, chukueni zamu ya kumuombea. Maana kadiri Mungu amtumikishavyo ndivyo ambavyo na shetani anamuwinda. Maana njia pekee Mungu aliyoichagua kuongea na mwanadamu ni kumchagua mwanadamu mmoja asimame naye afikishe ujumbe wake. Haleluya. Amen. Kwa hiyo mkianza kumsifu ni mwanadamu, ninaweza ama anaweza, kadiri huku nasema mimi ninasema hakuna kitu, unaona ni kawaida, lakini kuko mbegu inaingia ndani, inaitwa mbegu ya kiburi. Ninapoingia sehemu kwenye hakuna mtu ananiangalia, ninachosema hivi, kumbe hakuna kama mie, kumbe ni mie tu, na hiyo ni anguko, na chanzo chake ni kanisa. Bwana sifiwe sana. Amen. Ni jukumu lako, ni jukumu la mwingine kunishauri na kumshauri mtumishi mwingine kwa hali ambayo Mungu anavyokutumia, ili tupate kuendelea, lakini sio kutusifu. Maana kuna mwingine anakuambia kwa mimi haingekuwa wewe singekuwa naingia kwa ile kanisa, ni kuniua wewe kama wao uhubiri. Ah, ningependa wewe huu unahubiri, ni kumuua mtumishi. Hili ukifanya vyako tuko na wewe, singoi sauti ya Mungu. Mlisikia ule mama yangu wa roho alinambia, alisema hadharani, akasema usubiri muda wa Mungu. Mnakumbuka? Ndivyo kiongozi wa kiroho anavyosema. Kwa hiyo mtu anaweza kutaka kukushawishi aseme ukifanya kweli wewe, hapana. Juu bila wewe ile kazi. Na mimi kiburi kinaingia, naenda kufanya vya kufanya, Bwana afanye nini? Na wanadamu ile mikono waliokupigia, kesho ndio watafungua kinywa cha kukusomea. Kwa hiyo ni jukumu lenu kutulinda na kutuombea, na zaidi sana kutushauri. Mtu asiyekubali ushauri hana roho wa Mungu ndani yake. Haleluya. Kwa hiyo tunashukuru sana. Kuna watu waliokuwa wanakuja, unaona wanaletana mikono, wanasema kwa maana kuna wakati mwingine ninahubiri kwenye online ile ya mama Ana. Labda walikuwa wanazania ni mtu mmoja sawa kwa padri ye. Wanazania mtu gangi, lakini walikuwa wanakuja. Unaona mtu anasema ndogo lidoro hiyo. Anafika na niangalia kwanza kumigulu na nitabisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Kwa hiyo sijui Mungu mwenyewe. Mbona sauti yako? Sasa huwa mara nyingi kama niko nataka kuweka appointment hizi za hospitali, unasikia wananiambia kama sauti yangu iko aje, sijui utasikia ule mwenye kuitika anasema, "Asema yes ma'am."
Yani sauti yako, lakini sasa wale wale tunapaka tunahudumiana kwenye nani? Wanasema, "Mbona sauti yako tunasikia ni sauti?" Unaona wengine? Bwana asifiwe sana. Ni neema ya Mungu. Tunataka kuingia kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu. Huko watu wengi huwa wanajiuliza. Wanajipa maswali mengi. Mtu anasema kwamba mimi tangu nilizaliwa siyaona furaha ya kuishi. Magumu baada ya magumu. Hili likitoka lingine linaingia. Shida baada ya shida. Sijawahi kupata amani. Na ukijaribu tena nilizungumza kwa imamu. Ukijaribu kuuliza mzazi wako, atakwambia wakati alipobeba mimba kwa ajili yako, ilikuwa wakati mgumu na mzito. Mpaka mama yako anaanza kukwambia ilitokea nilijaribu hata kukunywa vidonge vya kutaka mimba itoke, lakini haikuwezekana. Na ulipozaliwa uliumwa mpaka nikawa sina tamaa, sihitaji kukuangalia tena. Na waganga walitoa mikono. Na unapokomaa unakutana vita vinaendelea kukufuatilia. Maisha ni yale yale. Ndugu yangu, si kwa sababu ya dhambi, lakini kuchaguliwa na Mungu nako kunaweza kukuletea vita kwa maisha yako. Haleluya. Mungu kukuchagua inaweza ikakuletea vita kwa maisha yako. Kwa sababu Mungu hamchagui mwanadamu kwa sababu unaingia kanisani. Mungu hamchagui mwanadamu wakati amezaliwa. Mungu anamchagua mwanadamu angali ndani ya tumbo ya mama yake. Alimwambia Yeremia, ungali ndani ya tumbo ya mama yako, nilikuchagua na mimi nimekujua. Kwa hiyo vita vinaanzia hapo ndani ya uchaguzi wa Mungu, ndani ungali ndani ya tumbo ya mama yako. Haleluya. Na si kwa sababu tu Mungu alikuchagua uwe maua ya dunia, lakini kuna sababu moja Mungu amekuchagua. Haleluya. Amen. Biblia inazungumza kisi Mariamu alikuwa bikira, alikuwa hana tatizo, hana shida. Lakini siku Roho Mtakatifu, wakati Mungu anasema naye, anamwambia ndani yako atazaliwa mkombozi wa ulimwengu. Na utabeba mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mariamu alikuwa hajajua ukimbizi, lakini siku alibeba, alibeba ahadi ya Mungu ndani yake. Maandiko yanasema ndio siku alianza kukimbia. Ndio siku alianza kuwindwa. Mwanzoni alikuwa naishi kwa amani. Lakini kilichokuwa ndani ya tumbo yake kikamsababishia aiukiwe na vita na akaanza kuwindwa. Haleluya. Na alikuishia pale hata wakati ambako alizaa mtoto. Biblia inasema watoto wa mwanzo miaka miwili mpaka kushuka. Mpaka kwa siku moja ya kuzaliwa waliuawa kwa sababu ya kumtafuta umoja. Vita viliendelea. Wako watu wengi hawajui chanzo cha matatizo ama chanzo cha vita yao. Wakati ambako Yesu anataka kuingia Yerusalemu, alifika akawaambia wanafunzi wake, nendeni kwenye kijiji kinaowakabilia, mtamkuta mwanapunda amefungwa hapo.
alizaliwa Bwana alikuwa alishaichagua kwamba ndio punda atakayotembea nayo kuingia Yerusalemu. Na ndio chanzo cha shida yako. Wakati Yesu alipotuma aliwaambia nenda mtakuta punda amefungwa mumfungue. Na mtu akiwauliza mumwambie Bwana anahitaji uilete kwako. Haleluya. Mungu hamchagui mwanadamu kwa sababu ni mtakatifu. Mungu anamchagua, narudia, anamchagua mwanadamu angali ndani ya tumbo ya mama yake. Hata kwa sababu shetani anakuwa ameshaijua mipango ya Mungu na wewe, anakuwa mwepesi kukudaka. Ndiyo maana utamuona mtu amezaliwa, katika kuzaliwa shetani anakuwa wa kwanza kumudaka. Maana shetani anajua nini Mungu amesababisha kumchagua huyu mtu. Shetani anamudevie, ndiyo maana unawakuta mtu anaanza kuwa kahaba. Lakini katika makahaba ziko punda za Bwana. Ndani ya walevi, ndani ya mabaa, mungaliki punda za Bwana. Yesu alisema, ninao kondoo wengine hawako hapa, lazima nao wafanye nini? Haleluya. Ndiyo maana mtu mchafu na mbaya ni yule ambaye alishasikia injili, yuko kanisani, habadiliki. Huyu ni mchafu kwa sababu kupitia yeye anaweza kurudisha wengine nyuma. Lakini kahaba ambaye angaliki kwenye baa, Mungu anaweza kumshota kidole, mnamuita ni kahaba. Mungu anamwangalia anasema hiki ni chombo changu kiteule. Unasema mchungaji ni itawezekana? Biblia inasema kuna mwanamke mmoja anaitwa Rahabu, alikuwa kahaba. Biblia inamtambulisha kwamba alikuwa kahaba. Haleluya. Biblia inamtambulisha kwamba alikuwa kahaba. Wakati wapelelezi walipokwenda kupeleleza mji, waliingia kwa Rahabu, waliacha nyumba za wengine wote wakaingia kwa Rahabu ambaye ni kahaba. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ile ya kwanza paka mstari sura ya kwanza mstari wa 5, utaona kuna wanawake wawili wanatajwa, piko Rahabu na piko na Ruth. Bwana asifiwe sana. Kuna Rahabu ambaye Biblia inamuita ni kahaba. Kwa hiyo kama kwenye mlango wa Rahabu kulikuwa kunaitwa kahaba, ama kama watu wangemshika Rahabu wanampeleka mbele ya makuhani, ama wanampeleka mbele ya wajaji kusema huyu mwanamke kahaba, wanamvika nguo inaandikiwa kahaba wa makahaba, kwa sababu kahaba mwenyewe Biblia ilingoja kumtaja alikuwa kahaba bila kuficha. Hapa panaandikwa kahaba wa makahaba. Unadhania wakati walimwafika wanamfika vazi linaandikwa kahaba wa makahaba, Mungu alipomwangalia alimuita nani? Chombo changu kiteule. Kwa sababu wakati ambako Mungu alikutana, Bwana Yesu alikutana na Paulo, anamwambia Anania umuombee Paulo. Anania alimwambia, lakini Yesu, huyu mtu wao hujui hali yake, hujui tabia yake, tumesikia habari zake. Yesu anamwambia, sikiliza, hiyo sio kazi yangu, hicho ni changu, chombo changu kiteule. Haleluya. Ndiyo maana aliye hapa, njia zozote ulizozipitia, njia zozote ulizozipitia kama mwanadamu hawatazisahau, wewe usirudie kuzitazama, kwa sababu shetani alikutaka mapema, maana alijua wewe ni chombo cha Bwana. Mungu alikuchagua ungali ndani ya tumbo ya mama yako. Usijihukumu kwa yale, bali simama kwa neno la Mungu, maana Mungu anataka kutembea na wewe. Wewe ni punda ya Bwana. Adui alikuweka kwenye kamba, ndio chanzo cha vita vyako. Moabu. Walipofika Moabu, maana
vijana wake wawili. Akachukua hatua ya kuamua arudi Bethlehemu, maana Mungu amekumbuka huko. Haleluya. Tuko pamoja. Naomi hakujua. Naomi alipelekwa na Mungu kwa misio yake, maana kule Moabu kulikuwa mchaguliwa wa Bwana anaitwa Ruth. Jina la Bwana libarikiwe. Na wakati walipofika hapo akafisha watoto, akafisha na mume. Akachukua maamuzi ya kurudia nyumbani. Aliporudi nyumbani, walitoka na nani? Walitoka na Ruth. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kitu gani nataka nikwambie? Kuko watu wengi hapa. Kuko watu wengi hawajijui na hawajui chanzo. Chanzo chao cha matatizo kwamba ni kuchaguliwa. Kuko watu hapa. Ukiwauliza jinsi walivyoingia kambini. Ukimuuliza jinsi alivyoingia kambini. Atakwambia mimi sikuonaga hata jinsi waliua watu. Atakwambia mimi nilikuwa kujikuta, nilikuwa na kazi nzuri. Mimi ni kwa sababu gani? Vita viliinuka. Watu walikufa pembeni yako. Haleluya. Habari zilipita. Ukakimbia ukajikuta umeingia sijui Mozambique, sijui Tanzania, sijui nini. Ukaingia kwenye maisha ambayo hukuwa unajua kwamba maisha yako ungesubutu kuishi maisha hayo. Kwa sababu gani? Mungu alikuchagua tangu tumboni mwa mama yako. Kwa maisha ulikuwa unaishi usingeweza kuitika wito wa Mungu. Ni maana Mungu akaruhusu mambo yatakayo kukukimbiza ili mkutane naye. Kuna watu walipokea wokovu. Yuko kitandani, wapembeni yake anakufa, wapembeni yake anakufa. Huyu hapa anakufa, wa pili anakufa, wa tatu anakufa, na wa anasema mimi, unitafutie wa nani? Nataka kuungama dhambi na nakubali niokoke. Kama nikufa, nikufie ndani ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Wale watu wanaweza kufa ili kitisho kiingie ndani yako, upokee wokovu ili ujue lengo la Mungu kwa maisha yako. Haleluya. Ndiyo maana upatikanaji wako na upatikanaji wangu umepatikana kwa gharama kubwa. Ndiyo maana Mungu amenipa kibali leo niongee na wewe, utambue kitu gani kilichofanya. Kitu gani ambacho kilichofanya Bwana afe msalabani? Kitu gani kilichosababisha watu kijiji kuna watu kijiji chenu kiliteketea juu ya wewe mtu uwee mwenye kwa nikutafuta. Kijiji kizima kilikufa kwa sababu yako, usijue. Kijiji kizima kilikufa kwa ajili yako. Mungu aliruhusu itendeke hivyo ili wewe ukimbie mkutane na Mungu. Yohana sura ya 7 mstari wa 66 mpaka 68. Kwa matakatifu anasema hivi: kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma wasiandamane naye tena. Basi Yesu akamwambia wale tena shara, je, ninyi nani mwataka kuondoka? 16:8. Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Amen. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mgeukie jirani yako. Mwambie hivi: nitatoka kwa Yesu, nende kwa nani?
Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi ni habari za waliochaguliwa. Waliochaguliwa, lengo lao kubwa ambalo Mungu anataka kuongea na wewe, maana walio wengi wameanza kuchoka na safari. Walio wengi wameanza kurudi nyuma. Walio wengi wanaanza kuwa na mtazamo kama vile ulimwengu unavyokuwa na mtazamo. Walio wengi walianza katika roho, wanakwenda kumaliza na mwili. Lakini Mungu amependa aongee na wewe, aongee na mimi, ili tuweze tena kusisimka na kuamka, kujue sababu ya wito wetu ama sababu ya kuchaguliwa kwetu. Haleluya. Maandiko yanasema Yesu baada ya kulisha watu mikate, akajitenga na watu muda kitambo. Watu wakamtafuta mara tena, umati wa watu wakamtafuta, wakamkuta mahala alipo. Utaenda kusoma hiyo Yohana 6 yote utasikia. Wakamkuta mahala alipo Yesu, wanamwambia, Bwana, ulitokaje? Uliendaje? Hatukujua jinsi ulienda. Yesu akasema, hamnitafuti kwa sababu mumeona ishara, lakini mnanitafuta kwa sababu mumekula mikate. Yesu akaanza kuwaambia habari za uzima wa milele. Biblia inasema kitu cha ajabu kisoma pale, ase miongoni mwa wanafunzi wake. Biblia inasema wanafunzi, aseme miongoni mwa wanafunzi wake, waliposikia habari ambazo Yesu anaanza kuwaambia, wao walimtafuta afanye miujiza, wale mikate washibishe matumbo zao. Maandiko yanasema Yesu alipoanza kuwaambia hayo, wakasikia kusononeka. Jambo la ajabu, wakati wanakula mikate walisema, huyu ni nabii kweli? Huyu hakuna kama huyu. Lakini wakati Yesu anawaambia habari za uzima wa milele, akawaambia habari za kula mwili wake, asiyeula mwili wake aenda kuinywa damu ya hana uzima, wakabadilisha kauli, wakasema, kwanza huyu si mtoto wa Yusufu? Baba yake na mama yake tunawajua. Mbele walisema hakuna nabii kama yeye, walisema hakuna mtu kama huyu, huyu ametoka kwa Mungu. Lakini walipokosa walichokuwa wanataka kwa ajili ya mwili, wakasema, kwanza huyu si tunajua, alizaliwa hapa juzi, baba yake alikuwa mrandambao na yeye akamsaidia baba yake. Wakabadilisha kauli. Maandiko yanasema wakainuka wakatawanyika. Walipotawanyika, Yesu akainua macho, akakuta umati wa watu uliokuwa mbele yake wote wametawanyika, kukabaki wachache. Yesu akawauliza wale waliobaki, asema, na nyinyi nani? Wanasifiwe sana. Na nyinyi nani? Hamkuenda na hawa? Petro anamwambia, tutatoka kwako twende kwa nao. Kwako ndiko kuna maneno ya uzima. Tutatoka kwako twende kwa nao. Kwako ndiko kuna maneno ya uzima. Kwako ndiko kuna maneno ya uzima. Anasema ya kwamba, Bwana, kama mimi niliacha kila kitu nikaja kwako, si kwa sababu nilikuja unipe mikate ya mwili, lakini nataka uzima wa milele. Wengine wamekwazika, wameondoka, na nyinyi nao? Kwa sababu maneno niliyoyasema hayakuchagua, niliyasema wote wakisikia. Sasa na nyinyi, wenzenu wameondoka, kundi kubwa limeondoka, na nyinyi nani? Mnaamkwenda na hawa? Petro anamwambia, tutatoka kwako twende kwa nani?
mbele ya Musa. Haleluya. Ndugu yangu, nyakati hizi ambazo tunazoziishi, ukiangalia katika ulimwengu wa roho, watu wameanza kujifananisha fananisha. Walioitwa na waliochaguliwa hawatambulikani, kwa sababu watu wameanza kurudi nyuma. Lakini Mungu amependa leo akukumbushe wito wako na kuchaguliwa kwako, si kwa sababu ya hivi unavyoviona kwa macho ya mwili, lakini Bwana anatamani siku moja uingie mbinguni. Kuko watu wanaingia katika wokovu ni kwa sababu ya shida aliyo nayo. Mtu anasema nina magonjwa, naenda kujaribu kwa Yesu kwanza. Mwingine anasema silali usingizi, wachawi ni wengi, na mimi sijui kuroga, acha niende kwanza kwa Yesu. Mwingine anasema sina familia, sina familia, natafuta familia ya Kikristo, acha na mimi niingie kanisani. Na mwingine yuko na sababu, lakini nataka nikwambie, watu wanaoingia na malengo hayo ni vyepesi kuhutia nyuma, ni vyepesi kuvunjika moyo. Haleluya. Ni vyepesi kurudia nyuma, kurudi alikotoka. Ndio wale watu wanaoingia, anasema hivi, nitaomba kama huu mwaka ukiisha, nikiona sijapata nitajiachia. Mwingine anaweza kuingia anatafuta mtoto, mwingine anaweza kutafuta ndoa. Ni viwili, kama hajapata hiyo ndoa, ndio wale watu wanao wanamwekea Mungu, wanasema ewe, tafanya mafungo, tafanya nini, miezi sita ikiisha kama sijaona. Haleluya. Huu mwaka ukipita, nakumbuka kuna watu pale kambini walikuwa nasema, mchungaji, kama kweli Mungu iko, uniombee niende Ulaya. Sasa huyu mtu anakwambia kwamba kama Mungu iko niombee niende Ulaya. Akishafika Ulaya, sasa jibiwa. Usiangalie miba, usiangalie misongoma,
magonjwa ya aina gani, hata ungepewa watoto milioni, hata ungepewa sijui ndoa milioni, hata ungejengewa magorofa duniani, tunapika wenyeji wetu ni mbinguni. Kama huyu mtu akuwekee mikono yuli yako,
iko na miaka 7 miaka 7 halali na mke wake kitandani. Sasa uwekee mikono ya kukuombea. Ukirudi nyumbani ni kwenda kufanya divorce kwa sababu anakupa alicho nacho. Na hakukuwa na wasiwasi, kanisa nilimtunza, kanisa nilimweka, na cheo walimpa, na majina ya cheo aliitwa. Lakini kitu kimoja ninachokitaka, huyu mtu neema ya Mungu ilimshukia, wametengeneza na mke wake na wamebarikiwa kanisani. Mungu amemsaidia, lakini angekufa katika ile hali, haijalishi kwamba alikuwa mzee wa kanisa, mbingu zingefunguka kwa ajili yake. Ndiyo maana nataka nikwambie, usiangalie aliye pembeni yako, usiangalie, lakini wewe usirudi nyuma, unataka kuingia mbinguni. Haleluya. Amen. Yesu, nende kwa na. Kwa Yesu sio kujaribu, kwa Yesu ni kuja kumaliza. Ndiyo maana ni afadhali kama wewe ni ambiance, ufanye ambiance. Kama ukufia huko basi neema yako. Lakini usije kufanya ambiance ndani ya wokovu. Usije kufanya avantire ndani ya wokovu. Kama ni avantire, nenda ukafanye avantire, alafu uje kuomalizia kwa Yesu. Ukishaingia useme kwa Yesu sitatoka. Maana Petro anasema nitarudi wapi? Kama ni vya dunia vyote nilifanya, hapa ni kuja kumalizia, nataka niingie mbinguni. Anasifiwe sana. Kwa Yesu sio kuja kujaribu. Maana yeye Petro anamuuliza Yesu, sasa nikitoka kwako nitakwenda kwa nani? Kwa usemi mwingine, kama ni kubwa niliingia, kama ni kuzini nilizini, kama ni pombe nilikunywa, kama ni raha ya dunia nilifanza, sasa sikuona faida, nimeamua kukufuata maana nataka kuingia mbinguni. Unaniuliza niende, niende wapi? Wale wanaokwenda walikuwa wachamaliza viatu vya dunia, lakini mimi niko hapa, nitatoka kwako nende wapi? Nataka niingie mbinguni siku moja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ni maana wanaovunja watu moyo wanajao wa shetani hawezi kutumia mtu wa nje. Maana tunapitaka kwa mimi niliwahi kupita Colfax nikamwona mama yuko jinsi Mungu alivyomuumba. Jinsi Mungu alivyomuumba. Utupu. Lakini yuko Colfax. Ila ule hawezi kunigusa. Lakini kama angelikuwa mtu wa kanisani angefanya nini? Angenigusa. Au angekuwa mtu aliyeokoka ni angenigusa. Si vile? Angenigusa. Kwa hiyo shetani hatumii watu wa nje. Anapenda kutumia wajumbe wake waingie kanisani. Ukimwona mtu ameingia kanisani na hataki kubadilika, angalia, anataka kufanya avantire ndani ya kanisa. Hajaingwa na hajaokoka, ni mjumbe wa shetani kwa sababu ya kuwarudisha watu nyuma. Lakini wewe usirudie nyuma juu ya huyo. Sema nitatoka kwa Yesu, nende kwa nani? Afanye anavyo vifanya, jehanamu inamngoja. Lakini mimi sitatoka kwa Yesu. Piga ua, garagaza, mimi kwa Yesu sibanduki. Wanachawa ushuhuda wa kununua magari na manyumba, hawana ushuhuda wa wokovu. Watu wanachawa ushuhuda wa magari na mavitu ya kifahari, vitu vya mwili, lakini hawana ushuhuda wa wokovu. Maana yake hawana ushuhuda wa kubadilika. Paulo alikuwa akisimama anasema, nitazameni mimi, kumbukeni nilivyokuwa. Nilikuwa muuaji, nilikuwa hivi, nilikutana na Yesu. Maisha ya Paulo yaliwaleta watu kwa Yesu. Ukiona mtu anakaa ndani ya kanisa, anasikia neno, asibadilike, usimwangalie huyo. Angalia tu kwamba ni mtume wa shetani ambaye kazi yake ni kukuvunja moyo urudi ulikotoka. Lakini wewe kwa sababu unajua maamuzi, kile ulichokiamini na ulichokifuata, unasema ningali duniani, nataka niingie mbinguni, mwanadamu atanirudisha nilikotoka. Maana huko ninapajua.
wako wa watu wa Mungu, wachaguliwa wa Mungu katikati yetu, walikuwa wamesahau wito wa Mungu. Anakuhitaji urudi nafasi yako. Haujafika. Acha walioomba Mungu awalete Marekani wameshajibiwa, lakini wao hawajibiwa maana hujafika mbinguni. Acha walioomba kwamba Mungu awaweke Canada wamefika, acha hao, usifatane nao, lakini wewe haujafika, unataka mbingu. Biblia inaniambia hivi, kama kusingelikuwa mbingu hakuna haja ya kuokoka. Maandiko yanasema siku moja Stefano alitumikia Mungu kwa uaminifu, alitumika kwa uaminifu, alitumikia Mungu kwa uaminifu, akaacha vyote. Lakini siku moja Stefano anakamatwa, anapigwa mawe, mbingu zinamwangalia hivi, Mungu anamwangalia, anapigwa mawe, anaumizwa. Stefano anaumia, Stefano anapigwa mawe. Watu waliomwangalia Stefano wanasema kama kweli alikuwa anamtumikia Mungu, Mungu angemwacha afike kwa haya mateso kweli? Angemwacha Mungu angemwacha apigwe hivi? Mungu angemwacha afanyiwe hivi? Biblia inasema hivi, Stefano akainua macho juu, akaona mbingu ziko wazi. Haleluya! Akamwona Yesu. Yesu anatanda mikono anamwambia, mwanangu, dakika inafika, makao upanguzwa machozi na mapumziko yako. Mawe ya Stefano ambayo alipigwa ilikuwa ni njia ya kumuingiza. Jina la Bwana libarikiwe. Mawe ambayo Stefano aliyepigwa ilikuwa mlango wa Stefano kufika mbinguni. Maana Stefano alijua kitu kimoja, kwamba duniani sio kwetu, kwetu ni mbinguni, na njia ya kumfikisha kwao ilikuwa apigwe mawe. Mawe yalikusa mwili, lakini roho ya Stefano inakwenda kupumzika. Haleluya! Usimwache Mungu, usiache wale wanaoua mwili wasifikie roho. Ogopa kile kinachoua mwili na roho mara moja. Mke wa Ayubu anamwambia, kama kweli hii ibada ulikuwa unafanya nyumbani na watoto na unatuita usiku tufanye ibada, Mungu alikuwa anaisikia, anaweza kukufikisha kwa hiki kipindi kwetu. Mtukane na ujifie. Lakini Ayubu huko neno moja alisema, hata mwili wangu ukiharibika, roho yangu itamuona Bwana. Yeah. Haleluya! Ayubu anasema, hata niteseke hili. Ayubu alijua na kufunulia maneno ambayo Paulo alifunuliwa, aseme iko mili ya duniani na mili ya mbinguni. Amen. Hata kama mwili wangu naoza hivi, ninajikuna kwa vika, lakini najua mwili wa mbinguni hautokuwa wa kuoza, nitavikwa mwili mpya. Neno linasema tutabadilishwa tufanane naye. Warumi sura ya 8 mstari wa 18 anasema nini? Warumi sura ya 8 mstari wa 18 maandiko matakatifu yanasema hivi, kwa maana na yahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Amen. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Paulo alikuwa na jawa vipawa vya ajabu, alikuwa na karama za ajabu, lakini pamoja na hayo Paulo alikuwa duniani. Magumu na mateso yalimpata Paulo. Paulo alipigwa, Paulo alisobelewa, Paulo alikosa fasi ya kulala, Paulo alipata shida za ajabu na vipawa viko ndani yake, lakini Paulo hakurudia nyuma. Maana Paulo anasimama anasema ya kwamba mateso yanayonipata, maana shetani alikuwa anamnongoneza Paulo kwenye sikio, anamwambia kama Mungu anakujua, kama kweli uliangalia umeacha cheo ukaacha heshima, mbona aibu unayopata leo? Anamuonyesha mambo ya leo, lakini Paulo ndani mwake roho wa Mungu anamuonyesha kwamba haya ni mateso ya muda kitambo, iko siku hautarudi tena kuyaona. Ndipo Paulo anasema ya kwamba siyahesabu mateso ya wakati huyu kama vile utukufu ambao unaokuja. Haleluya! Paulo anasema siyahesabu
Na shetani alikuwa akikimbia. Anakimbia mali yake. Anasema mateso ya wakati huyu si ya hesabu kuwa kitu. Shetani, nataka nikwambie, nimeamua kumfuata Yesu, sitarudi nyuma. Hata mimba yoyote, hata magonjwa yainuke, hata shida ziinuke, hata nikataliwe na hata nilie usiku, lakini ninachojua, nitatoka kwa Yesu nende kwa nani? Kwa Yesu ndiko kuna maneno ya uzima. Nataka kuingia mbinguni. Ee shetani, fanya unachotaka kukifanya, fanya unavyotaka, inua unavyotaka kuinua, lakini sitarudi nyuma, maana nimeamua kwa moyo mmoja, nataka siku moja niingie mbinguni. Leo ziko injili za watu wanaofanana watu wa Mungu, lakini ni wajumbe wa shetani, maana wanasimama madhabahuni, wanasema ya kwamba ukifikisha miaka kadhaa kama hujauza nyumba yako, wewe Mungu naye muomba sio Mungu wa kweli. Kama wewe unatembeza gari ya 1000 ya 2000 ya hivi na hivi, wewe huyo Mungu sio. Aseme Mungu wetu ni tajiri, lazima sisi watoto wa Mungu, sikiliza, hivyo vitanifuata, lakini niko naangalia kuingia mbinguni. Nivipate nisivipate, sitarudi nyuma, nataka niingie mbinguni. Sijazungumza kwamba ukinunua gari ya kifahari ni vibaya. Ubarikiwe gari ya kifahari, lakini vision yako kuingia mbinguni. Ununue nyumba ya kifahari, lakini vision yako kuingia mbinguni. Isiwe mtego wa shetani kukunasia hapo. Haleluya. Na yule ambaye hautavipata, usirudi nyuma. Kama hautavipata, mwambie shetani ya kwamba sitarudi nyuma juu ya nyumba, sitarudi nyuma kwa ajili ya gari, sitarudi nyuma kwa ajili ya ndoa, sitarudi nyuma kwa ajili ya kupata mtoto. Mungu alipe mtoto, amina. Asipolipa, nataka kuingia mbinguni. Nikiumwa sawa. Niko kwenye kitanda, shetani anasema angalia sasa. Ona, ili alikuwa unaombaga kila siku, unaenda kwenye maombi, kila siku unafunga, kila siku ungeomba, unaweza ukaumwa na wewe. Mwambie ya kwamba shetani, ninachokutaka nikwambie, unagusa mwili, magonjwa haya yanagusa mwili, lakini roho yangu itamwona Bwana. Bwana akiniponya hapa, amina. Asiponiona, nitaingia mbinguni. Nataka mbingu, sitarudi nyuma. Haleluya. Ndio Mungu anataka waliorudi nyuma, uliovunjika moyo. Unaanza kujiuliza, labda Mungu anijui, labda Mungu anisikiliza. Narudia tena, chanzo cha matatizo yako ni kutanguliwa na Mungu. Na kuchaguliwa na Mungu si kwa sababu upate vitu vya dunia ukose mbingu. Haleluya. Amen. Mbingu alafu vya dunia baadaye. Haleluya. Utatoka kwa Yesu wende kwa nani? Kuko watu wengi, watu wengi, watu wengi wamevunja ndoa. Watu wa Mungu wamevunja ndoa. Wanasema ya kwamba tumekaa na mke miaka 7, tumekaa na mke miaka 10, kwa hiyo mimi naona siwezi kuvumilia, siwezi kufa bila kupata mtoto. Sikiliza, Mungu hakuwaunganisha mke na mume kwa ajili ya mtoto. Jina la Bwana libarikiwe. Mtoto ni matunda na matokeo. Lakini Mungu amewapa ndoa kwa sababu ndoa ni takatifu, ni kitu kinachompendeza Mungu. Tupate mtoto, amina. Tusipompata, amina. Wengine wanasema anazaa wanawake, wengine wanasema wanazaa wanaume, wengine wanasema anafanya nini. Sio kazi yetu, haiko hilo ndio kilituunganisha. Bwana anataka tuingie mbinguni. Mungu anataka wewe ambaye umekosesha mke wako amani, wewe ambaye umekosesha mume wako amani, kwamba tupate mtoto atupate. Sikiliza, ndio mnapoanza hiyo majadiliano, mnamkaribisha adui katikati yenu, na mwisho wake ni divorce. Amen. Na wewe uko hapa, Mungu anakujua. Jaribu la shetani, umeanza kujiuliza, mimi naweza nikapata magonjwa hivi, ninaweza. Sikiliza, nenda ukafute, uanze maombi na kumwambia adui, jinsi nilivyo, kwa Yesu sitoki. Nitatoka kwa Yesu nende kwa nani? Haleluya. Nitatoka kwa Yesu nende kwa nani? Kwa Yesu ndiko kuna maneno ya uzima. Nimemfuata Yesu kwa sababu nataka uzima wa milele.
yeye amebarikiwa. Tulisikia Muhammad Gaddafi alikuwa anataka kufanya benki ya pesa moja Afrika, Afrika nzima. Pesa zake hazina hata hesabu, lakini walienda kumkuta chini ya tine. Ndugu yangu, ndugu yangu, kila mtu, hata mimi napenda kubarikiwa, lakini tafuta mbingu kwanza. Tutafute, maana hata tungebarikiwa, unaweza ukabarikiwa. Naonea huruma wale watu, anakwenda asema anatoa familia yake juu abarikiwe. Ndugu yangu, unabarikiwa leo, kesho unaviacha, unaenda wapi? Kuzimu kuna kungoja. Alafu mtu anasema ningelijua. Wakati wa kujua ni leo, umelisikia neno la Bwana. Haleluya. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Vitu tunavyovipata vya mwili ni zawadi ya Mungu kwetu. Lakini kilichomfanya afe msalabani, wamvue mavazi mbele ya watu, watu wote wamzomee, watu wote wamuone kitu kisichofaa, haiko kwa sababu tupate hivi, ni kwa sababu tuingie mbinguni siku moja. Haleluya. Amen. Kanisa la Bwana, Mungu anakuhitaji. Mungu ananihitaji. Hakuna siku shetani atakuonea huruma, kwa sababu chance uliyoipata yeye hakuwahi kuipata. Alipoasi na alifukuzwa mara moja tu na hata rudia mbele za Bwana kwa kuomba msamaha. Lakini mimi na wewe tumepata neema. Wakati ambako mwanadamu alikosea Mungu, ndio siku Mungu na yeye alianza mpango wa wokovu wa mwanadamu. Wanaotaka kufanya wajumbe wa shetani kutaka kuonyesha kwamba wokovu ni kitu kisiofaa, lakini mimi na wewe tuupeshe wokovu valeo. Haleluya. Amen. Jina la Bwana libariki. Amen. Usivunjwe moyo. Maana wengi wananiuliza nilipokuwa kule Verona, wengi wanakuja sasa mchungaji, tufanye nini? Alafu wako wanakusia watumishi wa leo, watumishi wa leo, watumishi wa leo. Nataka niwaambie hivi, hakuna mtumishi ambaye atasimama mlangoni kuingiza mtu mbinguni. Mbingu ni za Bwana. Haleluya. Tafuta mbingu peke yako. Tafuta mbingu peke yako. Watu wanaweza wakatembea, ana jina kubwa, lakini Mungu akikufungua macho ya roho, utamwona wingu leusi linamfunika. Huyu mtu ni mtu wa kuzimu. Anaweza, ninaweza nikasimama nikahubiri, ninaweza nikaamua nikaita nikabariki ndoa, ninaweza nika, acha niseme hivi. Yule mama alikatakata ushuhuda hapa, alisema kuna mtu alimtumikia Mungu miaka 35, miaka 35. Yule mtu akasema mwili wangu umechoka, acha nitafute mtu wa kubakia na hii huduma. Aseme akaanza kumuomba Mungu, Mungu ampatie mtu mwenye atabakia na huduma miaka hii miwili, Mungu amwambie chochote. Mwaka wa mwili wa pili mwishoni, Mungu akamtokea akamwambia, Bwana, wewe unanisumbua na maombi yako, kuniuliza nani utamwachia huduma, kuniuliza nani utamuuzia utamwacha. Ulipoanzisha huduma yako uliniuliza nilikutuma. Hii miaka yote unasema ulitumika, sikujui wala huduma yako sijui. Kwa hiyo ingia mkanisa kwani utateua ukuteue. Hainihusu hiyo. Aseme yule ndugu akaingia kulia mbele za Mungu miaka 35. Ule mama anasema ilikuwa seminar. Nani alikuwa tulikuwa kwa maombi na? Anasema ilikuwa semina. Kulikuwa wale watu Pastor Mabamba anasema wale walikuwa na grife ya kiatu cha wameweka hivi na koti za hivi na koti za hivi na vitenge vya sipere na nini wanaitwa watumishi. Anasema wakati alipotoa huyo ushuhuda, akasema Mungu akamwambia, huduma yako sijui na wakati ulianza huduma mimi sijui na leo unafanyaga mimi sijui. Kwa hiyo wende utafute mtu. Anasema yule mama anasema hivi, bado kwa hivi miguu hizo wanarudisha kwanza chini. Aseme
akalia mbele za Mungu, akalia mbele za Mungu. Ndipo Mungu akamwambia, wewe ulikuwa unasema kwamba unataka kupumzika, lakini leo hii leo ndio mimi nakujua sasa kama uko mtumishi, wewe ndio ufanye kazi. Bwana turumie sana. Kwa hiyo ndugu zangu, usirudishwe nyuma. Anaweza kuwa na makanisa makubwa, wanaweza kuwa na makanisa inajaa watu, lakini wewe ujue ulichokiamini na yeye uliyemfuata na kwake unataka nini. Nataka niingie mbinguni. Kwa hiyo watakavyofanya walifanye, mimi sitarudi nyuma, maana kwa Yesu ndipo kuna uzima. Wanaitana, wanaleta, wanaiga. Daudi alipakwa mafuta kupitia pembe, wanaitana. Wanaitana, wanapakana mafuta kwenye pembe, lakini Mungu hayajui hayo mafuta. Maana mtu akipakwa mafuta kama ameitwa na Mungu anabadilika. Mlengo lake ni kuwaleta watu kwa Yesu, na atawaleta watu kwa Yesu sio kwa sababu tu ya kusoma neno, kwa tabia zake na mwenendo wake. Haleluya. Leo kuko usemi wa kimapepo. Aseme, usini
wa mtu, Mungu mwenyewe ndio anaujua. Mungu ndio anaujua. Lakini kitu ninataka kusema hivi, mwenendo wako kazi yake ni kuleta wengine kwa Yesu. Watu kusema waje kwa Yesu ni kukuangalia jinsi wewe ulivyo. Haleluya. Watu kusema waje kwa Yesu, usinijaji. Haujui kama nimeshatengeneza. Haujui nini? Ah! Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watoto wa Mungu, hata tunajazwa, tunatabiri. Paulo anasema mateso ya wakati huyu siyahesabu kwa kitu, maana ninauona utukufu. Maana mbinguni, hapa duniani, mateso ni ya duniani, wenyeji wangu ni mbinguni. Ninatamani kwenda kwetu. Haleluya. Ninahubiri hapa, ninawahubiri hapa, lakini na ninaombea wengine, na wengine wale wanatoa temwanyaje ya yale Mungu anawatendea kwa maombi. Lakini mimi mwenyewe nikiingia nyumbani, nina yanayonisubiri, nina yanayonisonga, nina yale yanayoniumiza. Usizanie kwamba mambo yote kwangu yananyooka. Lakini shetani anaponionyesha unaombea wengine, unahubiri wewe, Mungu angekuwa anakujua, jibu linakuwa moja. Shetani anatokuambia nitoke kwa Yesu niende kwa nani? Nilale njaa, amina. Nikose vazi, amina. Nataka siku moja niingie mbinguni. Nataka niingie mbinguni. Kanisa la Bwana, tumuombe Mungu atupe tena kuamka. Kila aliyekuwa ameweka chini aamke, achukue silaha, twende vitani, tusimame. Unavunjwa moyo. Tusiwe na ushuhuda wa vitu vya mwili, tunataka ushuhuda wa vitu vya rohoni. Tuonekane tunataka kwenda mbinguni. Kanisa hili, kama tutaonekana kuwa na mtazamo wa kwenda mbinguni, nataka niwaelezee hivi ya kwamba Mungu atashughulika, mtashangaa. Haleluya. Mungu atashughulika na mambo. Hatuna sababu ya kusimama barabarani kwenda tunapigana ama tunaenda tunazungumza. Maana Gamalieli alisema hivi, aseme kama kazi ni ya Mungu, mujitazame. Haleluya. Kama kazi ni ya Mungu, haitakufa. Na kitu kingine nataka nikwambie, maisha yako yakiwa maisha ya kumtukuza Bwana, utukufu wa maisha yako uwe wa kumrudishia Mungu. Nataka nikuhadisie kitu kilichomletea vita Mordekai. Watu wote walimshujudia Mordekai, walimshujudia Amani, lakini Mordekai alisema neno moja, akasema mimi ni Myahudi na ninajua maisha yangu utukufu mrudilie Bwana. Kushujudu ni kwa Bwana. Mordekai, Amani akasema kufa utakufa, akamtilia mti. Ndugu yangu, kama tarehe ya Mungu haijafika kwako, kama tarehe ya Mungu haijafika kwako, maisha yako umemrudishia Bwana utukufu, unaishi juu ya utukufu wa Bwana, tarehe yako haijafika, kila itafutaye roho yako atakufa huku unamuona. Maana Amani alipomtafuta mti uliokuwa ameandaa juu ya Mordekai, Amani mwenyewe ndio aliyetungika. Kama na wewe tarehe ya Mungu haijafika, wanaotafuta roho yako wataingia kuzimu, wataingia mkaburi, wewe haujakufa. Na sio wao peke yao, wao na nyumba yao yote. Niliwaambia siku moja pale Burundi, mtu mmoja aliinuka akaniletea kundi la watu na akatoa amri, akasema huyu afe. Lakini kumbe Mungu alikuwa janileta Colorado niwaambie neno la Mungu. Alitoa amri nife, akatokea mtu akaniokoa mikono yao. Sijaona mtu alikuwa na afya nzuri kama Papa Adrie. Siku tatu tuberculosis iliamka. Siku tatu anafariki. Kwa sababu gani? Wakati ambako Maria anatafutwa anakimbia Misri, Mungu anamwambia sasa, mwambie, anamwambia Yusufu, aseme Yusufu, kamata mtoto na mama yake murudie, kwa sababu wote, hebu sema wote. Aseme wote waliotafuta roho ya mtoto wamefanya nini? Wamefariki. Maana ukiishi kwa sababu ya kumpa Mungu utukufu, ndugu yangu, wanaoshughulika na maisha yako, Mungu atawashughulikia. Wanaokutafuta, wanaowinda roho yako, Mungu atawatanguliza ndani ya udongo. Wewe utaishi
Bwana. Kwa hiyo ninachotaka kukwambia ndugu yangu, Mungu anataka usivunjwe moyo na ulichofanya uamini na kilichofanya Bwana akutafute, si kwa sababu ya hivi ambavyo unakimbia nyuma yake. Mungu anataka siku moja uingie mbinguni. Utajiombea na mimi nitajiombea, kwa sababu neno la Mungu linapokuja kwako lazima kwangu mwenyewe niwe nimefanya kazi. Mungu wa utakatifu na uzima, Bwana Yesu, ninalibariki jina lako usiku wa leo. Mwokozi na mwamba wangu, ninasema asante kwa pendo lako la ajabu. Bwana wangu, ninaomba utujalie ujasiri na maono ya kiroho, kama vile Simoni Petro alisema, nitatoka kwako nende wapi? Kwako ndiko kuna maneno ya uzima. Mungu wangu, ninaomba amsha dhamiri za watu wako, tusirizike na vitu vya dunia, tusirizike, tusiwe na ushuhuda wa vitu vya mwili, tunataka ushuhuda wa vitu vya rohoni, kwa sababu ulimwengu hautaokolewa kwa ajili ya vitu vya dunia, bali utaokolewa tukiwa na ushuhuda wa rohoni. Tufungue macho ya roho, tuwaone wajumbe wa shetani waliojitanguliza ndani ya makanisa. Mjalie kila mmoja maamuzi ya maisha yake, kwa sababu maandiko yanasema mke na mume watakuwa kitandani, mmoja atanyakuliwa, mwingine atabaki. Bwana, msaidie baba huyu asirudi nyuma juu ya mke wake. Saidia baba huyu asirudi nyuma juu ya mume wake. Bwana wangu, saidia Bwana, saidia Yesu, tujalie, maana neno lako haliwezi kuja bure. Tunaishi nyakati ngumu, watu wameanza kuvunjika moyo, wameanza kuangalia Yesu. Mawakala wa shetani wameshikilia huduma. Tujalie Bwana, tushike mkono, tushike mkono, tushike mkono, tushike mkono, tushike mkono, tushike mkono. Leo watu watatu wakipatana wanafungua kanisa, watu kumi wakipatana wanafungua kanisa, watu ishirini wanafungua kanisa, watu mia moja wanafungua kanisa. Lengo si kwa sababu wanataka wamepanda mbinguni, lengo ni kwa sababu wamekemewa dhambi, hawataki kuacha dhambi, wanaona wafungue eneo ambao wataendeleza dhambi zao. Tusaidie. Umauma manabii wa uongo. Manabii wa uongo wameinuka. Watu wanaosema wananena kwa lugha, kumbe ni kuhimiza watu katika dhambi. Mtu yuko katika maisha ya anasa na dhambi, wanamtabiria kwamba atanunua ndege, atajenga ghorofa. Hawamtabirii maisha ya kuweza kumrudia Mungu. Nakumbuka wakati ulipomtuma Nathani. Nathani alikuwa nabii wako, alienda kumwambia, alimwambia Daudi habari za kutengeneza, tengeneza roho yako, umemkosea Mungu. Lakini manabii wa leo wanatabiri maghorofa, wanatabiri manyumba, wanatabiri magari. Mungu wangu, wanachangia watu waende jehanamu. Fungua macho watu wako, watambue watumishi wako. Kila ambaye anayowaonya watu wako juu ya kuacha dhambi amekuwa mwiba, wamemchukia, wamempiga vita, na kumbe yeye anawaandaa katika maisha ya kwenda mbinguni. Wanafurahia wanaowatabiria majengo makubwa. Maisha, Mungu wangu, Bwana Yesu, ndiyo maana nguvu zako hazionekani katikati ya watu wako. Ndiyo maana manabii wa uongo na matabiri ya uongo na watumishi wa uongo wanakwenda kutafuta nguvu za kuzimu, ili wasionyeshe makanisani, watu waamini ya kwamba Bwana anatumika na wao, kumbe wewe Mungu haushiriki.
hushirikiani na wachafu kamwe. Mungu wangu, kondoo ni zako. Ulifuoliwa mavazi mbele ya watu juu ya kondoo zako. Uliachwa utupu juu ya kondoo zako. Usikubali Bwana wangu. Usikubali Mungu wangu. Tembelea watu wako katika usiku wa leo. Sema nao, wakurudilie wewe Mungu wa pekee, wakurudilie wewe, ee Mungu wa Israeli, hata wale ambao walikuwa wamevunjwa mioyo kwa ajili ya watu ambao wanaitwa wameokoka, kumbe hawajaokoka, waliowarudisha nyuma. Acha kila mmoja aweze kusimama aseme wokovu ni wa mtu mmoja, sio wa kikundi. Sitarudia nyuma juu ya mwenzangu, nataka niingie mbinguni. Maana ni ahadi yako kwamba tukikusanyika utatuponya magonjwa, utatubariki na kutuinua. Lakini nguvu hizo hazionekani kwa sababu watu wote wamekuwa na mtazamo wa vitu vya dunia. Ee Mungu wangu, unataka tuangalie mtazamo wa mbinguni ili kazi ya msalaba isife bure. Na wewe Bwana utaruhusu matendo makubwa yatadhihirika kwetu. Ninakubariki kwa neno hili, ponya magonjwa. Ponya mama huyu, ponya baba huyu. Gusa mioyo ya watu wako. Fungua waliofungwa. Achia huru ambao shetani aliwakandamiza. Ondoa mioyo ya mawe. Weka mioyo ya nyama yenye kukutii na kukuheshimu. Na pia ninachokiomba Bwana, tujalie moyo wa toba, tusiwe watu wa masababu sababu na kungangania sana. Mungu wetu ninakubariki. Asante kwa pendo lako. Imiza watu wako, uwashike mkono. Heshima na utukufu rudilie. Tunapotoka ututangulie, jeshi la mbinguni litusindikize na kutulinda katika jina la Yesu. Tunaomba na kushukuru. Amen. Makofi na vigeregere. Tusalimiane tena na Mungu.